So what's up? Biblia inasema amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na watoto wake watafanyaje? Halo. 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 Haleluya. Na watoto wake wanatangatanga. Chakula ni cha kuomba. Mtu anayemtegemea anatanga. Lakini wewe unadhibitisha. Wewe ambaye umewekwa wasi, watoto wako wataishi kwa amani, watoto wataishi kwa amani, watoto wako watakuwa chakula chao, wala wataombaomba, wala watakimbia. Kwa nini? Kwa sababu umedhibitishwa na Mungu wa mbinguni. Wewe umezipitishwa. Mama umezipitishwa. Usiogope kwa mabaya yanayotokea. Sio tumaini lako ni Yesu. Usitoke katika mstari. Usitoke kwa Yesu. Endelea kumshika. Ukijua ipo siku moja machozi yako utafutwa. Kilio chako utafutwa. Masikitiko yako yataondolewa. Biblia inasema tutakapofika mbinguni juu, tutakapo nyakuliwa watakatifu. Nasema tutarukaruka kama ndama. Tutarukaruka kama ndama. Tutaketi na Yesu. Tutaketi na Kristo. Tutakula unachoweja pamoja na Kristo. Biblia inasema tutakuwa wana kwake na yeye atakuwa baba kwetu. Nisikilize mchana leo. Ni habari za Yesu ziletazo wokovu. Ni habari za Yesu zinazogeuza fahamu zako. Usikubali kuishi vile vile. Usikubali kubali kubadilika. Kila inapoitwa leo, kubali kugeuka. Maana mahali unapopelekea ni mahali salama. Kubali kugeuka kama Musa alivyokubali. Mungu anamwambia Musa, geuka, maana nchi unayoiendea ni nchi takatifu. Nchi unayoikanyaga ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Nawe mchana wa leo nasema vua usengenyaji, vua maneno yako, vua uongo, vua uzinzi, vua wizi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, acha kutembea na maneno. We, acha. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Acha. Utahukumiwa kwa maneno yako. Utahukumiwa. Rudi Yesu. Ukubali udhibitishwe na yeye. Yesu atakurehemu. Yesu atakusamehe. Atakuweka na kukudhibitisha na kuwa mwana wake. Haleluya. Amen. Ni habari za Yesu. Tukubali kugeuka. Tukubali kuenenda katika upendo wa Kristo.
Bila upendo wa Kristo tusingechuana. Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo, leo tunafahamiana. Tunatembea, tunaishi kwa upendo. Tunatembea kwa upendo. Kila mahali kuna amani kwa sababu ya upendo wa Kristo. Kishachua kwamba wewe umeposwa. Pende napo kwa umeposwa. Kwa najiulisa mse wa kanisa. Kwa najiulisa. Kwamba binti napo kwa umeposwa. Hata mafuta naanza kukuomba. Hasa najiuliza huwa mwanzo na naishije kabla haja kupata. Huwa najiuliza, nafika wakati najiuliza. Kisha jua umemposa tu, umemchumbia, umemtaka uchumba na umeshapeleka kila kitu, mambo yako vizuri. Naanza kusema naomba hela nikakate kucha. Sasa kipindi hujampata mchumba ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa ukati kucha? Au mzee wa kanisa wewe ulikuwaje? Alikuwa haji anasema ni hapa rosha limeisha. Anasema. Sasa hujawahi kujiuliza kwamba kipindi hujampata alikuwa hapa kirosha? Sasa inakuwaje? Yesu amekutaka uchumba. Anataka tudhibitishe. Ndio maana anasema, njeni tusemezane. Njeni tusemezane. Anasema, ombeni lolote mtakalo, Baba wa mbinguni atawafanyia. Kwa hiyo wako sahihi. Ndiyo. Wako sahihi. Si kijana amekuposa. Yesu alipotuposa amesema yote. Yaani ukitaka kitu naanza kulia tu kwa Yesu. Yesu nataka hiki. Yesu nataka hiki. Yesu nataka mke mwema. Yesu nataka uniinue. Huduma yangu inue. Magonjwa siyataki. Kwa jina la Yesu. Hapo tunaitaje? Kwa nini? Yesu amekuposa. Ndio maana ukipata shida unakimbia kwa Yesu. Matatizo yakizidi unasema Yesu, wewe ndiye Yesu ambaye amekuisha msalabani. Nahitaji unitetee katika pito hili. Nahitaji unishike mkono. Nahitaji uniinue. Utakapomwambia Yesu, Yesu atasimama. Yesu atakuinua. Yesu atasema na wewe. Ataitika. Anasema sikio lake sio zito hata siweze kusikia. Yesu wa Nazareti anasikia. Ukimwita anatenda. Ukimwita anajibu. Atakutendea kwa sababu amekuita. Ni wangapi wa kuitwa? Ni wangapi wamekimbia? Ni wangapi wako nje? Wewe umeitwa, lazima ujitoe mbele za Bwana. Lazima ujitoe. Lazima utembee kwa madaha. Lazima ujitoe. Ukijua ninaye Yesu, unatembea kwa madaha. Unasema yeye amenitongoa. My God, my God. Yesu ni mzuri. Amen. Alipotuposa akasema siwaache wanangu yatima. Mimi ni baba yenu. Mimi ni baba yenu. Ukitaka chochote mniambie na wapeni. Yesu ni mzuri na mpenzi. Bibi inasema mnezu wa pole mtakombole wa pole. Mnezu wa pole mtakombole wa pole. Isaya sura ya 53